Rais Samia Suluhu katika hotuba yake moja amesikitika sana na kuweka hadharani wasiwasi unaomwandama. Samia afichua masikitiko makubwa jinsi Watanzania wanavyomsema vibaya licha ya yeye kufanya juhudi zote kuliinua taifa la Tanzania kiuchumi na kimaendeleo. Katika hotuba hiyo, Samia Suluhu anadaiwa kuwauliza Watanzania wampe majibu kwa nini wanamsema vibaya ilhali anafanya kila kitu kwa faida ya taifa. Samia ameenda mbali zaidi kusema anasifiwa nchi za nje ila Watanzania wanamsema tu licha ya kufanya kila kitu kwa faida ya taifa hili. Na swali na ujumbe wa mwisho aliouuliza rais katika hotuba hiyo ndilo limevutia hisia na kuzua mjadala mitandaoni. Like video hii kisha subscribe kabla tusonge mbele na taarifa. Rais wa Tanzania ameeleza wasiwasi wake kuhusu tofauti kubwa anayoiona kati ya sifa anazopokea anaposafiri nje ya nchi na ukosoaji anaokumbana nao kutoka kwa baadhi ya Watanzania nyumbani. Kauli hizo zimeibua mjadala mpana kuhusu uongozi, ukosoaji wa umma na iwapo serikali inapata mrejesho unaohitajika kutoka kwa wananchi inaowaongoza. Rais alisema kuwa katika safari zake za nje mara nyingi hupokelewa kwa shukrani na kusifiwa kwa kazi anayoifanya na serikali yake nchini. Hata hivyo, hali hubadilika mara moja anaporejea nyumbani Tanzania, ambapo katika hotuba hiyo anadaiwa kudai mara kwa mara husikia ukosoaji na malalamiko tu licha ya kufanya kila kitu kwa faida ya taifa. Tofauti hiyo, alisema, imemfanya ajiulize maswali kuhusu jinsi kazi yake inavyotazamwa na Watanzania wenyewe. Hapa ndipo mjadala unapoanzia. Kwa nini kiongozi anapata sifa nje ya nchi lakini ukosoaji nyumbani? Na je, ukosoaji kutoka kwa wananchi unapaswa kuonekana kama ishara ya kushindwa kwa serikali au kama sehemu muhimu ya demokrasia? Tukumbuke ni jambo la kawaida kwa serikali kuwa na wakosoaji na upinzani. Hata hivyo, rais akizungumza katika hafla ya hadhara iliyohudhuriwa na wananchi pamoja na viongozi wa serikali, rais anadaiwa kueleza kuwa ameona tofauti kubwa kati ya mapokezi yake nje ya nchi na mrejesho anaopata ndani ya Tanzania. Alisema kuwa kila anaposafiri nje ya Tanzania hupokea maoni chanya kutoka kwa viongozi wa kigeni na watu wanaotambua yale anayoyaona kuwa ni mafanikio ya serikali yake. Lakini anaporejea nyumbani, alisema hukutana na hali tofauti kabisa ya maoni na mijadala na wengi kumkosoa. Alihoji sababu ya uongozi huo unaotambuliwa na kusifiwa nje ya nchi kukabiliwa na ukosoaji mkali wa upinzani mkali kutoka kwa wananchi wake wenyewe. Rais alisema hali hii imemfanya tafakari kuhusu jinsi Watanzania wanavyotathmini kazi inayofanywa na serikali yake. Hili ni jambo muhimu kwa sababu tofauti hiyo ya maoni haihusu tu sifa au ukosoaji, inahusu nani anayepaswa kuwa na kauli ya mwisho katika kutathmini utendaji wa serikali. Je, ni wananchi wanaoishi chini ya serikali hiyo au ni wachunguzi wa nje wanaoiona serikali kwa mtazamo tofauti? Kwa mujibu wa rais, serikali yake ya CCM imekuwa ikifanya juhudi katika nyanja kadhaa muhimu za maendeleo ya taifa. Alitaja sekta mbalimbali ikiwemo uchumi, elimu, afya na miundombinu. Alisisitiza kuwa serikali imekuwa ikifanya kazi kuboresha maisha ya Watanzania na kuweka mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Kwa mtazamo wa serikali, juhudi hizi zinapaswa kutambuliwa wakati utendaji wa serikali unapotathminiwa. Hata hivyo, kauli za rais zimeibua mjadala mpana zaidi kwa sababu wananchi hawapimi utendaji wa serikali kwa namna ile ile wanavyofanya viongozi. Kwa serikali, ujenzi wa barabara, shule, hospitali na miundombinu mengine inaweza kuwa ishara ya maendeleo. Hata hivyo, kwa wananchi wa kawaida, mtazamo unaweza kuwa tofauti. Wanaweza kujiuliza iwapo kipato chao kimeimarika, iwapo gharama ya maisha imekuwa nafuu, iwapo wanaweza kupata ajira, iwapo huduma za afya zinapatikana kwa gharama nafuu, na iwapo huduma za serikali zinawafikia ipasavyo. Na tofauti hiyo ya mtazamo inaweza kuelezea sababu inayofanya serikali iweze kuonyesha miradi mikubwa huku baadhi ya wananchi wakiendelea kutoridhika. Mradi unaweza kuonekana wazi kwa nje huku hali halisi ya maisha ya kila siku ya watu wa kawaida ikisimulia hadithi tofauti kabisa.
Hivyo kauli za rais zimeibua mitazamo tofauti miongoni mwa wananchi. Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao wakidai ya kwamba huenda rais anajutia suala hili. Baadhi ya wananchi wameunga mkono msimamo wake, wakisema kuwa viongozi wanapaswa kutambuliwa kwa kazi wanayoifanya na mafanikio chanya. Wanaamini kuwa mijadala ya umma wakati mwingine hujikita zaidi kwenye matatizo huku ikipuuza maendeleo yaliyopatikana. Wanaounga mkono mtazamo huu wanasema kuwa ukosoaji haupaswi kufunika kabisa juhudi za maendeleo. Wanahoji kuwa serikali inapowekeza katika miundombinu, elimu, afya na mipango ya kiuchumi, wananchi wanapaswa kutambua juhudi hizo. Lakini kuna upande mwingine wa hoja hii, na huo ndio upande ulioibua mjadala mkali zaidi. Wananchi wengine mtandaoni katika hotuba hiyo wana comment na kuhoji kuwa ukosoaji si lazima uwe ni shambulio dhidi ya uongozi. Wanasema ukosoaji ni sehemu ya uwajibikaji katika mfumo wa kidemokrasia. Wananchi hawatarajiwi kukubaliana na viongozi wao katika kila jambo. Wana haki ya kuhoji, kukosoa maamuzi ya serikali, kuelezea dukuduku zao na kudai maelezo pale wanapoona kuna jambo haliendelei vizuri. Kwa wananchi hawa, ukosoaji haupaswi kufasiriwa moja kwa moja kama uadui dhidi ya serikali. Badala yake, wanahoji kuwa ukosoaji unaweza kuwapa viongozi taarifa kuhusu matatizo ambayo huenda yasionekane wazi kutoka ofisi ya serikali. Hili linaibua swali muhimu. Ikiwa wananchi wataacha kuwakosoa viongozi wao kwa kuhofia kuonekana hawana shukrani kwa serikali, je, itajuaje mahali ambapo kuna matatizo? Vilevile upande mwingine, wachambuzi wa masuala ya kisiasa nao wameingilia kati mjadala huo. Kulingana na uchambuzi uliofanywa kuhusu kauli za rais, tofauti kati ya sifa kutoka nje ya nchi na ukosoaji wa ndani si jambo la ajabu. Viongozi katika nchi nyingi wanaweza kupata sifa kimataifa huku wakikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa wananchi wao wenyewe, na Samia Suluhu sio mtu wa kwanza. Kauli za rais pia zinakuja wakati ambapo mjadala wa umma kuhusu utawala na uwajibikaji wa kisiasa unaendelea kuwa muhimu nchini Tanzania. Mtazamaji, hata hivyo, mjadala uliochochewa na kauli ya rais unaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko suala la iwapo anasifiwa nje ya nchi au kukosolewa nyumbani. Unahusu uhusiano kati ya viongozi na wananchi wanaowaongoza. Unahusu iwapo ukosoaji unapaswa kuchukuliwa kama dharau ama kama sehemu ya uwajibikaji. Unahusu iwapo mafanikio ya serikali yanawasilishwa kwa ufanisi, na labda muhimu zaidi, unahusu iwapo wananchi wa kawaida wanahisi kuwa maendeleo ya taifa yanaboresha maisha yao. Kwa sasa serikali inasema itaendelea kuwasikiliza wananchi na kufanyia kazi ajenda ya maendeleo. Wakati huo huo, wananchi wanaendelea kutoa maoni tofauti kuhusu mwelekeo wa taifa hili. Baadhi wataendelea kuisifu serikali, wengine hata hivyo wataendelea kudai zaidi, na wengi huenda wakafanya yote mawili, kutambua maendeleo huku akidai maboresho zaidi. Ni hayo tu mtazamaji niliyokuandalia, lakini nijuze mtazamo na maoni yako. Vilevile like video hii kisha subscribe.